siku njema tena Mungu ametujalia tumeweza kufika hapa kwenye stage zetu za Nyamira TV show. Leo tumetembelewa na mgeni ambaye kwa majina anaitwa Brother Abel Masai kutoka sehemu za Kajiado. Kwa hivyo ningependa tu atusalimie na tuambie kuhusu kule sehemu anatoka Kajiado, tuweze kujua pia kama hawa wao wanakuwa kama sisi ama ni watu tofauti. Kwa hivyo kaa hapo, usipanduke, msikize tu kidogo kwa muda mchache na tutaendelea na mengine. Karibu Brother Abel. Asanteni sana watu wa Nyamira, ni Abel Mukundi kutoka Kajiado. Kisa sauti bora kidogo. Ni Abel Mukundi kutoka sehemu za Kajiado. Nawashukuru sana kwa kunikaribisha katika Nyamira TV show. Hapa sasa nimefurahi kukula maisha hapa na ndugu yangu Hasbon Magoma, ni mtu ambaye anajulikana sana. Asanteni sana, nashukuru. Okay, kabla hujaondoka hapa studio zetu, huko Kajiado, wewe ni Masai kwanza? Ni Masai. Lakini mbona unaonekana kama si Masai juu nikiangalia Masai naona kama wametopa masikio zinakaa kubwa kubwa, lakini wewe unaona kama zako zinakaa tofauti. Kwa nini? Hapana ndugu. Hiyo sasa ilikuwa sasa wale wa kitambo, maana sasa tukirudi hata tukiangalia pia katika wakisi wa kitambo hawako kama hao wa siku hizi. Inaendaga hivyo vipite tu. Inakuwa hivyo. Okay, labda sasa tunaweza jua labda ni miaka inasonga songa. So wale wa Masai wa kitambo huwa nikienda kwa Narok, sana sana kwa Narok napata kama watu yani Masai ni Masai tu sikio tu, yani wamekata masikio tu kubwa, lakini wewe nikiangalia na kaa tu like uko digital ni kama uko Bon Town ama? Hapana, ni wewe bana. Ile hizo ni stories zinazotembea. Masai ni mtu kama wewe. Amesoma kama wewe. Acha upuzi. Haya, na kwa nini sasa mnapenda kuwa mnakuwa na mifugo wengi sana? Hiyo ni lazima kwa maana kulingana na historia ama beliefs tukana kitambo nasema kana tuliteremshwa na ngozi na pamoja na misiku zetu. Mifugo yetu sasa ni lazima tukuepo nayo. Okay, mtazamaji, umesikia hapo, Masai wanakuwa na ng'ombe mingi sana, wengi sana, ng'ombe wengi sana. So ni wanasema kuwa ni sababu uko wao hivyo tu, lazima wakae na mifugo ng'ombe. Watu ambao wamezoea, hiyo ni mazoea tu, ni maisha, hali ya maisha. Si kama sisi wa Kisii pata kuna ng'ombe moja na amekonda ama una huu. Hivyo basi tunaamini nyasi yote Kenya mzima ni ya Masai. So Kenya ni yenu? Nyasi. Nyasi ni yenu? Nyasi yoyote hata ikuwa kwa shamba ya Mkisi. Nyasi ni yetu, shamba ni lako. Tazamaji, umesikia anasema kwa hiyo nyasi kuwapo kwenu ni yao, lakini kwa mengi atatuchuza siku nyingine. Kile kwa leo ningependa tu tuwawekee entertainment kidogo kwenda hapo mbele, muweze kubarikiwa sana. Kwa hivyo tuonane tena wakati mwingine, nitakuja tu bado na yeye na ataweza kutuongoza. Huyu ni Abel, wale ambao mnamjua kilazimesi wake, huyu ni Abel, ako hapa Nairobi, atakuwa anajiunga nasi na utakuwa tu unamuona kila mahali. Kwa hivyo natumai amewabariki, umeweza kujifunza kitu kidogo. Acha tuambie kwa heri, ndipo tuonane wakati mwingine. Asanteni. Haya, just try or remember to subscribe to our channel, share the link and even comment ili uweze kupromote msanii. Namba iko hapa chini for the